Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Justrozen. If you're new here, yeah guys, I'm back. I know I've been away. I'll do a video explaining what I've been up to, yeah, in the next video. Yeah, so guys, I decided to do this video. There is this video I posted on TikTok. This and it's been trending, and it was something to do with theft. Yeah, and I think explaining it in this video, like what happened, to make things easier, yeah, and people to understand what happened, yeah. So guys, what happened? It was on 1st November, yeah, around 2 a.m. Yeah, now this is when the incident happened. But before I tell you about that, let me take you back like 2 weeks ago. So I was from town, I was tired, yeah, and nikakam kwa nyumba and I was watching, just chilling. It was around 5 p.m. and I heard someone like open the door apa juu. Sunajua milango iko na apa juu na apa chini. And I just felt like kiateka ndo ufanya hivyo anakuja na rusha maybe papers or receipt and then anaenda. But now alifungua and nothing was dropped and I felt like, who is that? How do you do something like that and then you just leave? So I checked like 3 minutes later. I didn't check immediately. So checking, nothing was dropped and no one was at the door. So after staying kidogo kidogo jioni, now it was 5 p.m. around 7, nikasikia kiateka akisema ameibiwa, like someone broke in his house, akachukua laptop and shopping. Imagine shopping. So what happened, and we saw on the CCTV camera, the person kumbe mwenye alikuja kufungua, it was one of the thieves. Alikuja akafungua. I don't know. How do you do that? Mchana. Like, to have guts. Kumbe ilionyeshana akikuja kwa mlango yangu, akafungua then akaenda. Sijua alikuwa ndani ya kuna mtu ama kuna mtu wabahatishi waingie. I don't know. But uzuri, hata kama ni mchana usiku, I usually close up a chini. Yeah. So alifungua, I think akasikia hapa chini kumefungwa, akaenda. So hiyo ika happen, I think what happened ati then, after wamepanda wameingia kwa manyumba za watu, wakitoka walienda wakazima CCTV. And I'm like, mkiingia it caught you, why are you switching it off mkienda, and then why are you changing the Wi-Fi password, and how do you know where the Wi-Fi inawashwa na inazimwa? Like, that's a red flag. Yeah. So 3 weeks later, now after this incident, it was on 1st November around 2 a.m. and it was drizzling. I remember 1st November it started drizzling after a very long time without any sign of rain. And I think kukianza kunyesha, people, watu ulala sana. So that's when they decided to come. This time there were 3 of them. Last time there were 2 of them. This time there were 3 of them. So mmoja alika hapo nje gate to check who is coming and who is going out, you know. So the one who were doing the dirt work, they were 2. So this one, he was mostly spending his time around the cars. Sana sana, alikuwa anashinda hapo kwa magari. I don't know, alikuwa anaangalia nini. So kwa nyumba alikuwa anaenda anachungulia huko, akaenda ground floor, akaona a certain guy alikuwa amelala, anamulika tu na amelala. Can you imagine? Because the guy had not closed his window, but alikuwa amefunga mlango yake na kufulia midi. So the guy was checking, anaangalia venye anaweza ingia, but akaona hezi break in huko, akatoka huko akaenda next house.
akaangalia kwa dirisha, I don't know, akashindwa. Sasa akaenda next, hivyo hivyo hivyo, akakuja sasa kwa mlango yangu. Mlango yangu kukuja anapata two padlocks. I don't know the brand, but I'll post a picture of those padlocks. So it's now 3 something, and nilijisikia tu like so weird. Mimi sijisikiangi nikilala, nimelala. But that day nilijisikia and nikasikia mtu anagonga gonga. Ay. So me, I was like, apana, who is that now at this time of the night? So nikaambia my person, now my boyfriend, ebu amka, unasikia mtu ananok? Akaniambia no, he had slept around 1:30. Akaniambia I slept late, ni huyo mtu mwenye ali move in huko juu alikuwa anagonga gonga. And I was like, oh, it's okay. But ikagongwa tena, nikamwambia no, that bang iko kwa hii nyumba na it's so loud, and kwani nani ana like ana make mrango saa hii usiku hivi? And me being an overthinker, akaniambia no, you just overthinking, you just sleep, nimekuambia ni wewe mtu. And he was kind of annoyed because I was so insisting, go check, ama ni upu, ama ni nani. So, mi nikona, ah, sitamwambia tena. Mi kitu kaniambia, ai, mi najaribu kulala na shindo. And sasa hiyo bang ya mwisho ilikuwa round. I think ya ndo alieza kubreak the second padlock. So, akifanya hivi na chuma, ikagonga zaidi. Mimi nikasia, no, ni kwa hii nyumba, I swear. So what I did, mi niliamka pole pole, nikasema, I checked the time, it was 3:53. Nikatembea pole pole, nikasema, I won't switch on the lights because I'm sure those people are in this house. So the first thing I did, I checked the kitchen and nikaona, ah, it's closed and everything is okay. So nikatiptoe hadi sitting. Nikaona, ay, hakuna mtu sitting. So what I nikapata nini ya sitting curtain iko hivi kwa mlango. So nikaangalia nikapata hakuna padlock na hapa juu kumefunguliwa. Nikamwambia bu, eh, jana ulifunga usiku? Akaniambia na padlock kamza ngapi? 2. Nikamwambia haya, aziko ushaamka venye tu huko, hata hushtuki kama uko na nguo ama una nguo. Doka kuja kaniambia, I swear nilifunga. Me, I felt like I maybe hakubuki. Nikaza kuangalia hizo padlock. Sizioni kwa nyumba, nikajua kuisha. So this time, it was someone anavunja hizo kufuli mbili. Na watu wamelala. But uko juu, watu walisema alikuwa nasikia. But they thought ni mtu, ni huyo mwenye ni moving, alikuwa natengeneza mavitu, you know. So ndo nikamwambia, hey, usitoke because you don't know if these people wako hapa. So yenye ilituokoa ni, we had closed hapa chini. Because if they manage kumalizana na hapa juu, I think sasa ndo walienda kuingia wakapata haya, hapa chini kumefungwa na tuwezi fungua. Plus, tulikuwa ndani. Sasa ebu imagine, kama hatungefunga hapa chini, wanaingia na kupata kama umelala, wanakufanyia ile kitu, ama kama hukua, wanafungua na wanaiba kila kitu because they had time. Because hadi kuna watu walikuwa naongea na simu kwa ploti, walikuwa na ignore, wana skip hizo nyumba. Because unaona akijaribu kufungua place mtu ajalala, mtu atasikia. But in their head, I think they thought hakuna mtu. Yeah. Because getting that gut ya kufanya hizo vitu zote. So ndo, kachukua kisu. Lazima utoke na kisu. Kaita kiateka, katoka na kisu yake. Then kamambia, there's a guy hapa huko anaongea na simu. Just call him, mwambia what's happening. This guy, funny enough, he didn't hear anything and the whole time he was on his phone. Hata walikuwa napita hapo kwake, hata like, okay.
So kutoka nje tunapata chuma yenye alikuwa anatumia kwa hapa chini kwa mlango. Imagine, they left it there. And then padlocks wakaziacha kwa neighbor. Outside the door ya neighbor hapo nje. That's where they left them. Imagine. Like, next magari zilikuwa zimefunguliwa. Most of the time walispend kwa magari. But time polisi walikuja walisema, those guys mostly wanaangalianga system za magari wanazitoa. But hizo gari zote zilikuwa na alarm, hawaku manage kuziguza. Yenye haikuwa nayo ndo walivuja kioo, wakaingia ndani, wakachukua whatever they managed to take. Yeah. So they walibreak in kwa moja. Kwa zati kuna zenye zilikuwa outside the plot. Hizo ziko na alarm, hawakuguza. So we checked the CCTV, tukaona everything, the time they... Now, what make it weird is, waliingia, sina wall on anything ama kubreak in. Wanitumia gate na fungo ya gate. I don't know, watoto wapi kia gate. Like, and we felt like this, maybe these are the same people wenye walikuanga huku like 3 weeks ago. Because bado walitumia gate kama wenyeji tu, wakaingia vizuri sana. So tuli polisi waliitwa, wakasema those guys mostly wanatafutanga system za magari. That guy ati mwenye anaonekana kwa CCTV ameonekana kwa kamera mingi za plot zingine, but hajawahi shikwa. Yeah, so it was reported and mwenye nyumba, the next thing alifanya ni hiring a watchman, because I feel if there was a watchman and hizo process zingine ziko na watchman and hakujai kuwa na such cases, kungekuwa na watchman angeuliza mnaenda wapi, because lazima wafungulie. So they took the measures, wakatafuta watchman, and but at the same time, who gave the thieves the Kia gate? And these thieves, they seemed like wanajua, I don't know. There was just some weird about these issues zilikuwa zina happen za left in that plot. So it was reported, and the next thing, huwezi goja the third time wakuje wakupate kwako, wakuwe just vacate immediately. Yeah. So guys, me, I would urge you, please. Because nishai experience hiyo incident in a plot, watu wenye wote wajafunga hapa chini, wezi wanaingia, wanachukua kenye wanachukua, wanaenda. That's when I learned the skill of kufunganga hapa chini. Hata kama ni mchana, make sure umefunga. You don't know kama mtu anakuja anafungua mchana na mko huko kwa nyumba, you know, that's weird. And siku hizi watu wako na njaa. So if unajua you sleep without checking your door, your windows, make sure umefunga hapa chini. Hata heri uache hapa juu, ufunge hapa chini. And then invest in quality padlocks. It's not that we didn't have a mid-nip padlock. We have it and we had it. But the door had an issue. Ukifunga na hiyo kufuli kubwa haitoshei. So we opted kutumia mbili dogo. You see? And you see what happened to them. They vunja vunjwa na zikachanishwa hapo. You know, chuma unashangaa anafanya aje. So invest in good padlocks. Make sure unafunganga hapa chini. And what else that I think? But of all the things, I feel God ni yeye protect watu. Because hata unaweza kuwa umefunga with, I don't know what, but bado utaibiwa, no? Alafu mkuwe careful, siku hizi wizi imezidi sana, watu wako njaa. Yeah, and the good thing I sharing, I think inasaidianga hata ujue kumbe ishaifanyikia mtu mwingine, kumbe this what happening, kumbe this what I can take caution. So kwa TikTok kuna watu wengi wali comment hadi nikashtuka. Kuna hadi mwenye alisema wali break in kama amelala ndani, wakaingia wakaimba kenye alikuwa
anaimba, and then akitoe kujidefend wakamkata mkono. It was a red, yeah. Mwingine akasema in Machakos, yeah, what he breaking in a certain family usiku wakawaua wote. Imagine. Because I feel kama atunge kuwa kwa hiyo nyumba wangeingia waimbe everything ama wafungua hapa juu kwa tukua tumefunga hapa chini wangeingia, and if you try and maybe umuone ama you try to fight back wana kumaliza tu, like, you know. Then mwingine akasema alienda job Mombasa kurudi Nairobi anapata like alibiwa mlango yake iko like imefungwa kwa kidogo, and none of them even noticed. I don't know what happened to being brothers and sisters keeper, because I feel if someone hasn't been around and mlango imekuwa wazi for all those days and you didn't even notice as a neighbor, because I felt like some had and they felt like maybe ni mtu anagonga gonga or anything, and others were even on. I don't know. If you hear something, just check. The funny thing is, people will always know you came with this guy or you came with this girl, but they won't know mwizi ama kitu imegongwa kwako, they won't know, sorry. And another thing, guys, if you are moving in a plot, maybe you can check whether they had you security or are there measures, or even the people they employ. Yeah, I feel that's important. Na padlock, na kufunga puchini. Yeah. So, if video may learn something, or you want to share something, or you want to share your theft experience, whenever any text, ama you comment down below, you give your story, at least to do this what happened to you, this what happened to me, you know. Ukishia even don't end up here, educate watu what to do or what to be cautious about next time. Yeah, so give this video a like, share it, and make someone, your friend, your family, ajua what's happening in Nairobi. Yeah, guys. And thank you so much for watching this video till the end. And I thank God nothing happened, nothing was stolen. Yeah. Yes, guys, so I'm fine. Yeah. And I'll see you in my next video. Bye, guys.